inakujaga magari ile kubwa kubwa ya kubeba hii bangi. Na wanakula hiyo nyama tu, hata wako na friji hapo ndani. Ndani ya kanisa la African B upande wa Rongai Kware eneo bunge la Kajalo Kaskazini, mangunia ya bangi 26 ya zaidi ya dhamana ya shilingi milioni 6 zilipatikana ndani ya kanisa hilo kwa ushirikiano wa chifu eneo hiyo Esanjeri na wazee wa nyumba 10. Akidhibitisha, naibu county commissioner wa Kajalo Kaskazini James Tari amesema kuwa kanisa hiyo imekuwa ikifanya maovu ya kuuzia watu bangi na kuficha vitu za wizi. Jina yangu naitwa Tare Rwadia. Mimi ni Deputy County Commissioner ya Kajiado North. Kushirikiana na wananchi tumekamata bangi magunia 26 na gunia moja iko na stones, wanazita stones kama 40. So you can imagine the worth of the bangi ile tumekamata. Tumeshika suspect wengine, but the mini ones bado tawakamata because they are not walikuwa metoroka. But very strangely, hii tumeambiwa ilikuwa kanisa, inatumika kama kanisa. Na kanisa ndi wanauza bangi, ndi wanauzia pia washirika. So we suspect, hata wanyanakuja kushiriki kanisa hii, si watu soba, ni watu wanatumia bangi. Pia tumiona wanafanya ukora ingine kama ya kuiba biti ya wizi, tumepata electronics ambayo tunasuspect, zilikuwa zimeibiwa. Vilevile naibu county commissioner James Tari amedai kuwa wanaendelea kuchunguza makanisa mengine, akisema kuwa kuna baadhi ya makanisa ambao wanachunguza lakini kanisa hili halikuwa miongoni mwazo. Kwa sababu alikuwa anapenya wanaweka bangi mingi hapa, because unajua mtu akiambiwa ni kanisa hawezi kuwa anashuku anaweza fanya vitu kama hizi. So but tutakuwa careful zaidi, tutamulika zaidi, tuangalie kuna makanisa already tuko nayo, but tunachunguza one by one. Hatukuwa tumefika kwa hii. Hii ilikuwa inatulenga kwa randa. But tunaangalia kanisa pia ile imani wako naye. Kuna wengine wako na imani potofu. Kuna wengine wanafanya activities ambayo zilikuwa kama hii sasa. Hii ni kumaanisha kanisa kweli wanaweza potea pia. Kulingana wakazi wamedai, mbuzi ambao washirika wa kanisa hilo walikuwa meiba na kuanza kuichinja ndio ili waelekeza kuona bangi hizo. Kea nduru na nikatoka nikakuta hapo kwa geti yangu watu wana kimbizana na mtu ambaye walikuwa wamesemekana ameiba mbuzi. Na ni kweli aliweza kushikwa na tukarudi hapa na nikaona mbuzi ambaye ni ya mzee mwenye ninamjua na ni mzee wa area hii miaka mingi ana mbuzi mingi sana. Tulipokuja kugundua tukakuta sio mbuzi peke yake, mbuzi mingi zimechinjwa hapa. Mbuzi mingi zimechinjwa mahali hapa. Na baadaye tukagundua kwamba kuna bangi mingi sana imefichwa hapo. Na ndiposa tukajaribu kucontrol watu wasiue huyo mtu. Aidha, wakazi wamedai kuwa serikali imelegeza kamba na kuzegea kupigana vita dhidi ya bangi. Ni kitu imekuwa ongoing. Hata ile magari inakujaga hapa. Inakujaga magari ile kubwa kubwa ya kubeba hii bangi. Na wanakula hiyo nyama tu, hata wako na friji hapo ndani. Kama kwale hii imekuwa baya. Na wale wahalifu wote wako hapa, hata serikali inawajua tu. Si ati hawajulikani, because even in a week ago, iko buzi ilibebwa hapa, na hiyo watu wezi walienda mpaka Kiserian police station. Na hiyo watu waliachiliwa. Watu, tukitaka probably serikali ichukue hatua. Yeah, it is terrible. Kama watu wanaiba buzi, na wanachinja, na wanapeleka wapi? Wanapelekwa police station wakitaka kuchomwa na wanaachiliwa. Saimo Kahora, Smart K Media, Rongai Kware, eneo bunge la Kajalo Kaskazini.